Ilikuwa ni majira saa 10 jioni, binti huyo akiwa na wenzake wakielekea porini kutafuta kuni. Mara mvua ikanyesha, ikabidi wajibanze msituni. Wakati wakiwa hapo, akatokea mwanaume ambaye hawajamfahamu. Akawaambia ana nyumba eneo hilo, kwa hiyo waende wajihifadhi. Walikuwa na hofu na mtu huyo, lakini mvua ilipozidi iliwalazimu kwenda. Wakiwa njiani, akawatishia wenzake na wakakimbia, lakini binti huyo alikuwa mgeni katika msitu huo, hakujua aelekee wapi. Alivyonirudia akanikuta shati leza nimeidondoka, akafika akanidaka. Alivyonidaka akanitoa nguo za ndani, nikamruka tena nikakimbia kama hatua chache hivi, tena akanidaka. Alivyonidaka akaanza kunivuta, nikamwambia je, usinivute huko kwenye machache, nimemiti unaniumiza. Akaacha kunivuta, akaninyanyua. Nilikuwa nikipiga kelele, ananiambia nitakuwa chafuni, nitakuwa. Galion Zagamba, mjomba wa binti, anasema amesikitishwa na viongozi wa kijiji pamoja na mtaa kushindwa hata kufika nyumbani kumuona binti na kutoa ushirikiano. Yaani sijajua mimi ni kwa nini. Sijajua kwamba ni kwa nini hakuna ushirikiano kiasi hicho. Labda usiasa. Kwa sababu labda mimi ni mwana CCM, na mimi nilikuwa mgombea kipindi cha nyuma cha uwenyekiti, bahati nzuri mwenzangu akawa amenishinda. Labda inaweza ikawa ni sababu sasa kwamba bado kuna nafasi ya siasa, sio nafasi ya utekelezaji wa shughuli za serikali. Binti yule alikuwa hospitali tayari, ndio maana sikwenda kumuona. Na mpaka hapo nilisema kwamba hata ile familia kwa ujumla haikuonyesha ushirikiano kwamba tumerudi kutoka hospitali. Lakini pia kwa vile taarifa ilikuwa polisi moja kwa moja, nikajua Swahili liko kishia zaidi, na nafikiri polisi wataenda kufuatia tukao kwa ushirikiano huo. Mwenyekiti wa chama cha wenye ualbino mkoa, Isaac Timoth, anaona mwenendo wa ufuatiliaji wa kesi hii hauridhishi. Kitu cha kwanza ni kwamba huyu binti alipobakwa, alibakwa tarehe 20. Lakini polisi walifika tarehe 24, siku kama 5 hivi baada ya tukio. Hii mimi ikanipa shida kushindwa kuelewa kwamba kwa nini tukio limetendeka, lakini wao wasiwahi. Tukiangalia ule muda ambao tukio limefanyika mpaka sasa hivi ni muda mrefu sana. Na hatujui hatima ya tukio hili ni nini na ni mpaka lini, kwa sababu mpaka sasa hivi mtoto hatujui kwamba katika kisaikolojia yuko katika mazingira yapi. Wazazi na walezi sasa wametakiwa kuwa makini na watoto wenye ulemavu, kutoacha bila uangalizi maalum, kwani baadhi ya watu si wazuri, wamejawa na imani potofu. Hili ambalo watu wanahisi kwamba mtu mwenye virusi vya ukimwi kushirikiana na mwenye albinism binti au mwanamke au nani, anaweza virusi vyake vya ukimwi vinaweza kuisha, ni dhana potofu na ninaipiga vita. Na kwa kweli wale wote ambao wanahusika na swala hilo lazima tuwachukulie hatua, lakini tukielewa tutakuwa na nafasi nzuri ya kuwakinga mabinti wetu ili wasiweze kupata matatizo kadhaa. Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Geita, Mpunjoli Mwabulambo, amethibitisha kutokea kwa tukio hili, na polisi inaendelea na uchunguzi, na watakaobainika watafikishwa mbele ya vyombo vya sheria.